na leo tulikuwa tumeungana kama wanachama wa KANU kuongea kuhusu Kirinyaga yetu, kwa sababu Kirinyaga kwa sasa imekuwa vita tupu. MCAs wanapigana na gavana, na kwa hiyo muda mrefu wamekuwa kipigana, hatujaona manufaa yoyote. Na kwa sasa juu sasa COVID imeingia Kirinyaga na imesambaa sana, tunataka kuambia MCAs hii sio wakati ya kupigana. Na ile mambo wanasema ya kupewa pesa ya kujenga ofisi katika ward level, hii sio wakati ya kujenga ward ama kujenga ofisi. Hii ni wakati ya kupigana na hii njanga la COVID-19.